hata yeye Ruto mwenyewe anaweza badilika na abadilishe akae na vijana chini na azidi kuwa president. Hawezi kosa tu puppets ambazo pengine ambao pengine anaweza tumia kuambia ulizeni kazi du, but mimi ni unbogable. Mheshimiwa wetu ambaye ni Major Donk, ambao ni mheshimiwa wenyu, mimi hapana mheshimiwa wangu. Kwa sababu kitu ya kwanza, yani unamaanisha baba angepita sasa kuna watu wangekuwa wanapata 6,000. Mimi nakwambia ukweli kabisa. You are watching Embakasi TV. You are watching Embakasi TV, The Banja Show. Leo katika show yetu tuko na kiongozi mkubwa sana Embakasi Central. Kiongozi tunamtambua si wote. Kiongozi? Yeah. Karibu sana kwenye show. Host wako wa leo ni Nicholas Mzalendo. Chea. Karibu. Hebu tuelezee. Asante sana Mzalendo. Nikiambiwa kule nje Michael Thiong'o. Michael Thiong'o ni nani? Michael Thiong'o ni mwanabiashara katika Embakasi Central. Mimi ni mwanabiashara na pia mwana kiongozi ambaye pia ni kiongozi ambaye amekuwa na vijana kutoka utotoni. Sababu nimezaliwa hapa Soweto, nikasomea hapa Nairobi, na baadaye nikawa mwanabiashara, nikawa pia kiongozi wa projects kadhaa kama Kagundo Road Light Industry Jua Kali Association, nikawa Umoja Zone 9 Plot Owners Association na vyama mingi sana za vijana. Ningependa kuuliza, nimekuona sana kwa uongozi, hata jina lako linatajwa huku na kule. Uongozi wa Embakasi Central ukitajwa lazima kazi du jina litajwe. Ni nini ilikupatia motisha ya kuingia katika siasa? Mimi kwanza kabisa ile kitu naweza kuambia ni kwamba vijana wamekuwa neglected sana. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza niliweza kushikana na vijana na nikaweza kucreate employment. Nikaweka makao, nikawapatia jua kali, nikawafanyia mambo kadha wa kadha. Baadaye wakaniambia wenyewe tu, wakaniambia kiongozi, wewe lazima tukuweke kama MCA wetu ili ukifika hata kama ni pale City Hall utaweza kutufikiria na kufanyia mambo. Kwa hivyo ni kitu ambayo uongozi iko ndani yangu. Uongozi iko ndani yangu. Ingawaje mimi sijahusika sana na wazee, nimekuwa nikihusika na vijana. Hata unakumbuka last time 2022 nilisimama, lakini nilisimama na sikusimama na UDA, mimi nilisimama na Azimio. Na kusimama na Azimio, mambo ya viti za Azimio, si mnajua vile kulienda. Kulikuwa na zoning, kulikuwa na mambo mingi, so hakukuwa na nomination. Wakati nomination ilikosa, ikawa pia palikuwa na kaukora fulani. Nikaenda independent. Na ukiweza kuangalia hata katika road show zile ambazo zilikuwa ni road show za kufana, yangu ilikuwa the best road show in Kenya. No? Yeah. Uki Google utaona. Kwa sababu mimi nilikaa chini na vijana, nikajua shida haiko mahali pengine, shida iko kwa vijana hawa ambao sisi hatufikiri mambo yao. Mm-hmm. So kwanza nikakaa na vijana, nikauliza shida yao na nikawaambia basi sasa kuanzia kesho wakati mimi nitakuwa nikifanya road show zangu, nyinyi ndio mtakuwa security wangu. Si kwenda kuitisha askari watu wanipatie security, and it was the best road show in Kenya. Kwa sababu hakuna mtu aliyeibiwa katika msafara wangu. Ukiangalia kwa YouTube, ukiangalia mahali popote utaona. Yeah. Siasa ya Komarok, turudi siasa ya Komarok. Ndio sehemu ya Embakasi Central. Unaonaje Komarok? Komarok kwanza, nikiweza kuelezea vizuri, wakati ule unajua UDA ilikuwa juu sana. Kwa sababu waliingia kwa makanisa, wakaweza kuambia watu vile watawafanyia. Wakafanya mambo mengi sana ya uongo. Ya kudanganya watu. Wanaingia kwa makanisa, wanaambia watu, sisi tutafanya mambo, tutawafanyia mambo makubwa sana. Na hata ule MCA ambaye yuko saa hii, ambaye ni rafiki yangu, bwana mtumishi, aliambia watu atawajengea soko, atafunika mitaro yote ambayo inapitia Komarok, atawajengea soko juu ya mitaro. Na
ni jambo ambalo linakera vijana sana, kwa sababu ni kitu ambao haikufanyika na ni kitu ambao haiwezi fanyika. Mimi niliangalia baba, nikaona, nikaangalia siasa za baba na nikaangalia pande hii ingine, nikaona baba anasema ukweli. Na ni kweli baba huwa kila wakati akifanya siasa zake huwa anasema ukweli. So mimi nikasema wacha nifuate baba. Lakini kulienda vile kulienda, hakuna shida kwa sababu they still next time. Yani unamaanisha baba angepita sasa kuna watu wangekuwa wanapata 6,000? Mimi nakwambia ukweli kabisa. Baba angepita hiyo 6,000, baba alikuwa ameshafanya hesabu yake. Akajua na akajua vijana watapata, kila mtu atapata. Kwa hivyo ni kitu ambao baba alikuwa amepanga. Yeah. Na tukiruka Embakasi Central kwa ujumla. Tulianzia Embakasi, umemtaja Mwenje, maybe una tunaweza kumbuka Waititu, marehemu Mugabe Were, tukasonga tukagawiwa sehemu yetu ikaitwa Embakasi Central, na tumekuwa na viongozi, tulikuwa na Ndirangu, sasa tuko na Mheshimiwa Major Dong. Waonaje siasa ya Embakasi Central inabadilika kivipi? Siasa ya Embakasi Central kuna shida kubwa sana, sio shida kidogo. Kwa sababu kwanza kabisa mheshimiwa wetu ambaye ni Major Dong, ambao ni mheshimiwa wenyu, mimi hapana mheshimiwa wangu. Kwa sababu kitu ya kwanza amenidharau. Mimi nikiwa kiongozi na miaka ile ambao nimefanya siasa zangu, angekuwa amefikiria kuhusu huyu kazidu ni nini hii anatakanga kuambia watu. Alipatia kitu tu ambao nitaweza kufanyia vijana. Hiyo haina shida kwa sababu hata simtegemei, si nimekwambia ni mheshimiwa wenyu hapana mheshimiwa wangu. Mimi ni mwanabiashara, nimefanya biashara zangu vizuri sana na zinanipeleka vizuri. Na hizo, kutokana na hizo biashara ninasaidia watu hata saa hii. Vijana nawasaidia na tunasaidiana. So ile shida iliyoko, tukirudi nyuma kidogo, uliona Mwenje, mheshimiwa Mwenje marehemu aliweza kusaidia watu sana, hata akawapea maploti. Tukikuja kwa Waitito ambaye tulikuwa tunamuita baba yao, pia alisaidia watu. Baba yao pia ungetaka hata kumkuta hata kwa ofisi ulikuwa unamkuta tu na mnaongea. Hata ukimpigia simu anakuja. Tukakuja kwa Ndirangu, mheshimiwa Ndirangu ambaye amesaidia vijana, hata mimi saa hii naweza kuambia kitu fulani hii na ile nimepata kutokana na Ndirangu. So ninaweza sema, naweza jivunia Mwenje, naweza jivunia Ndirangu, najivunia Waitito. Mugabe Were pole alituondokea kabla hata hajakalia. Huyu mheshimiwa wenyu huyu ambaye unasema Major Dong, kitu ya kwanza ni mtu wa maringo sana. Maringo sana. Sijui vile alikuja Nairobi alikuwa excited sana kupata kiti ya MP, akaona sasa hapa mimi ni kama president. Wacha nikwambie mzalendo. Wewe ni rafiki yangu, tumekaa na wewe, tume grow na wewe tangu totoni. Ni kweli? Hatujawahi ona MP ambaye ako na maringo kama huyu jamaa. Ndio amefanya, ametengeneza, amejenga kuta za police station, za mashule yote na ile kitu yote amefanya. Lakini ajue hiyo sio pesa yake. In fact, hiyo pesa ambaye ametumia kutengeneza hizo kuta, tunafuatilia ili tujue nani contractor. Hesabu ya kuta, kila ukuta atuambie hii ilitumia pesa ngapi, ili tuweze kufanya, kwa sababu tunajua ukora yote imetembezwa wapi, iko pale. Na sisi tunajua sisi hatukopangi. Sisi ni wala Embakasi. Kwanza wacha saa hii imegawanywa, wakati ilikuwa kubwa. So hawezi kosa tu puppets ambazo pengine ambao pengine anaweza tumia kuambia ulizeni kazi du, but mimi mimi ni unbogabo. Mimi ni wale ambao mimi ni wale. Okay. Sitaki kusema mambo mingi, lakini nataka kumwambia bwana Major Dong, tafadhali wewe kama unataka vizuri, tafuta vijana wapatie kazi, na usipowapatia kazi
Mimi hii kitu niliona. Hii kitu ambayo iko saa hii niliona. Because mimi niliita vijana nikawauliza shida iko wapi. Mnatumiwa hata wakati wa uchaguzi wa UDA, hii uchaguzi ambayo ilikuwa juzi. Ya UDA ya kuchagua sijui machairman, sijui farmers, sijui nani, farmers Nairobi, sijui nini. Nikauliza, ndio mumewekwa line hapa wa mama na wasichana wadogo vijana. Mumekula lunch? Hapana. Mumekunywa chai? Hapana. Mumekaa tu kwa line so nikaingilia kati na hata kwa kila kituo ndani ya Embakasi Central niliweza kupatia vijana chakula. Na wanajua. Kwa hivyo mimi ninafurahia sana wakati ninaona vijana wamefunguka macho. Na hii si mchezo. Vijana wameshaona kumbe wazazi wetu wamekuwa wakipumbazwa. Hii kitu sasa tumeiona, vijana wameamuka sasa. Wameamuka. Na mimi nafurahia kwa sababu vijana wakiamuka, hata tusipopata hizi viti ambazo tunapigania. Sisi hatupiganii viti ili tupate sifa. Tunapigania viti ili watoto wetu wapate kufaidika. Watu wa Embakasi Central, vijana wizi ishe, mambo kama hiyo. So ile kitu sisi tunasema hata saa hii tukikosa viti, ni heri tukose lakini tupate viongozi. Kura ikaitishwa mwezi ujao Embakasi Central. Unaweza kuwa una roho yako, unaweza kuwa unataka kusoma kiti kipi? Ukiulizwa Nairobi mzima, ule mtu ambaye hajawahi give up ni mimi. Kwa hivyo hata next time bado nitaitisha kiti hiyo tu ya MCA Komarok, kwa sababu kusema kweli siwezi anza juu. Lazima nianze chini vile nilitoka kuwa chairman wa hizo miradi ambazo zimekuwa. Naweza taka nikue MCA, from there sasa nikue MP. Lakini siwezi anza MP. Kwa hivyo Major Don kasifikiri ati niko hapa kwa sababu ya hiyo kiti. Lakini atatoka. Hiyo tuta make sure tunaweka mtu ambaye anajua shida za wana Embakasi Central. Kwa sababu Embakasi Central kuna watu ambao sijui ni wataje. Iko watu ndani ya Embakasi Central, kuna watu bwana. Sita wataja. Lakini hata akiona tumenyamaza, sisi huwa tumejipanga. Na viongozi ambao tunataka, kitu ya kwanza ni viongozi ambao hawana maringo, viongozi wa vitendo, si wa maneno tu. Tunampigia simu, halo, kazi yake ni kule sema. Ataki hata kukusikiza, anataka go, sisi hatutaki dictator. Tunataka viongozi ambao wanasikiza watu na wanawafanyia. Kama saa hii kidogo nikiongea, vijana wa Embakasi Central hawana kazi. Vijana wengi sana. Ukienda Umama, ukienda Jada, ukiingia Kajiji ya Nguruwe, ukiingia Matopeni, ukiingia Bidhri, ukiingia Sabasaba Kianda huko, vijana wamekaa tu. Vijana wamekaa tu. Na huu jamaa ambaye ni MP wenyu huyu ameweka tu vijana kadhaa hapa. Sijui kama mnajua. Unajua nyinyi mjui vitu vingine. Ameweka tu vijana hapa, tu puppet na tu blogger. Kwanza tunawaonya nyinyi mablogger, nyinyi mnajifanya. Unajua ile wakati nilikuwa kwa kiti, singetaka kufuata mtu nijue wewe unanitukana kwa nini ama unanifuata kwa nini. Wajaribu sasa. This time round, those bloggers, we know them. Wajaribu. Nimesikia wakitishia hii mitandao yenu hapa. I would like to tell them, hii si ile wakati. Sasa tuko. Na mkae mkijua, bado kando hata Gen Z wako. Ndio hao wanakuja. Na ndio hao sasa wanakuja. They are coming. Na mimi ni nani? Siwezi zuia wafanye vile wanafanya. Unashika? Kwa sababu wale ni viongozi kivyao. Hawataki kiongozi. Wale hawataki kiongozi.
wale wanajiongoza na wanajua vile wanafanya. Kwa hivyo hivi, kwa hivyo unapozungumza hivi kuna mashabiki wako wengi, mashabiki wako ni wengi wanaokutazama. Yeah. Na watakuzidi kutazama wakirudia hizi clip. Ni jambo gani ungependa kuwaelezea wale wanakujua, wale wanasikika kazi du, wale yani wale wako tayari kuwa nyuma yako, ungeweza kuambia nini? Ile kitu naweza ambia mashabiki wangu ni kwamba kuna viongozi na kuna wanasiasa. Wanasiasa ni mdomo tu. Wanasiasa ni mdomo. Wengi wao ni mdomo. Lakini viongozi ambao mtachagua waingie ndani ya serikali sio lazima wawe ni wale watu ambao wanapayuka tu kwa kudanganya watu. Kiongozi ni yule ameshafanya jambo, amefanya mambo ikaonekana. Kama mimi najitambua, mimi ni kiongozi. Niliweza kugawa Kagundo Road jua kali nikiwa siko kwa kiti. Ni wapi uliona? Ulisikia wapi? Na watu sasa hivi wamesomesha watoto, wamefanya biashara zao pale na wanaendelea kufanya biashara. Kwa sababu kuna sheria. Wakati unaambia watu kwamba unawatafutia kazi, hawatamaliza miaka tano wakose kuona ile kitu unawaambia ni kweli ama ni uongo. Na mimi nilisema hata kama vijana vile ilikuwa inasemekana hawaku wamechukua kura, wakati ule wako wamechukua kura sana, lakini ilibidi tu nisimame nao kwa sababu kila mahali nikipita kiongozi nikaona hawa vijana hata kama hawajachukua kura wanaweza pengine kutuma wazazi wao wanichague. Naam. Wazazi wao wengi walinichagua. Lakini kwa sababu ya chama ya UDA vile ilikuwa wanaahidi watu mambo mingi, pale nikawa nimepoteza. Mambo ya wevu ilikuja ikafanya nini? Lakini sasa uzuri ni kwamba mimi ni kiongozi. Hata kama sionekani pale, mimi ni kiongozi. Na niliamua kunyamaza. Jiangalilie. Lakini sasa things are getting out of hand. Vijana wetu wanazidi kuumia kila uchao. Sawa. Kwa hivyo vijana wasinyamaze. Mimi nitaambia vijana, tafuteni haki yenu. Na kwa level zote na lazima haki ifanyike. Na lazima mpate, kwa sababu ukiwa Mkenya hakuna mali pengine ambapo unaweza pata haki yako. Si ni hapa Kenya. Hapa. Yeah, so kwa hivyo vijana wa kile kitu wanafanya mimi siwezi. Lakini kuna watu ambao wanajaribu kuharibia, sijui wametumwa na nani. Wanajaribu kuharibia Gen Z, but ninajua the same movement wataweza ku stamp out those people. Because huyu si wetu, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda kuiba na wengine wanaharibu mali ya watu. Na ile kitu mimi najua ni kwamba Gen Z watu ambao ni vijana ambao wamejipanga, wako na mpangilio yao na nia yao sio kuiba ama kuharibu. Kwa hivyo msi confuse hawa vijana na wengine ambao wanakuja. You are watching Embakasi TV. Tuko naye kiongozi wetu mkubwa, kiongozi wa Komarok, kiongozi wa Embakasi Central, ambaye tumekuwa naye muda mrefu. Yeah. Nikikuuliza, yeah, naona mambo yanaendelea katika hii nchi. Cabinet imekuwa dissolved. Mm-hmm. AG ameenda. Kidogo IG pia ameenda. Mm. Unaonaje? Are we on the right track or we are in the wrong track? Sana mambo ya hapo juu. Ni ngumu sana kuelezea kwa sababu sisi tuko huku chini, tumefungwa mdomo, karibu hata tufungwe macho, tusijue nini inaendelea. Lakini vijana wetu ambao ni Gen Z wameweza kuingia na wakafichua mambo na tukaiona. Na mahali nchi yetu inaelekea, tusipopata control kutoka kwa viongozi
basi nchi yetu inapotea. Kwa sababu kusema kweli, ukiangalia kama ni Inspector General wa polisi, amejiuzuru wakati kabisa ameona vijana wameisha, wanakufa, mambo mengi yanafanyika. Hangejiuzuru. Mimi maoni yangu hangejiuzuru. Angesimama kidete. Angesimama kidete. Lakini asimame na haki. Vijana wetu wasipigwe risasi, live bullets zisitumike. Vijana wetu waachiliwe, waandamane, peaceful demonstration. Wakuwe na hiyo haki yao, ili viongozi waweze kujua ni nini wanataka. Na vijana wameweka demands mingi, lakini many of those demands rais ametimiza. Vunja cabinet, amevunja. Tupilia finance bill, ametupilia. Atutaki huyu IG, ilikuwa ni kelele, IG amejiuzulu. Demands zingine, demand kubwa ya mwisho ni kwamba Ruto anafaa kujiuzulu. Unaonaje hizi demands? Na ukiwauliza wanasema hawako tayari kwa dialogue. How can we resolve such a thing? Sijui kama unajua vizuri ya kwamba hata kabla finance bill, wakati walikuwa wanaandamana kwenda bunge, finance bill ilipitishwa wakiwa nje ya bunge. Ulijua hivyo? Ndiposa vijana wakakasirika, wakauliza, sisi tunaandamana tukisema no, na tayari kule ndani mmeshapitisha, kumaanisha hii ukuta ambao mumeweka hapa ndio inatuma mnaona mko secure sana, sisi hatuwezi kuja kuwauliza maswali. Na kukaendelea vile kulienda, na ndio maana finance bill ikaangushwa. Haya, mambo ya kuvunja cabinet, hiyo nayo pia ni pressure ya vijana. Hakuna mtu alijitolea akasema sijui, hiyo pia ni pressure ya vijana. Kwa hivyo wakati vijana wanasema hawataki dialogue, hao viongozi ambao wametufunga macho na wametufunga hata mdomo, wacha wajue vijana wanataka nini. Si ndio? Kama hawataki dialogue, wacha wajue ni nini hasa wanataka. Sisi hatuwezi wasemea. In fact, wale nilikwambia hawataki viongozi ambao wanasema sisi viongozi wao. Sisi ni viongozi wao. Na hata mimi mwenyewe siwezi, ninaona wako na mwelekeo mzuri. Juzi tu kiongozi wa Azimio, Raila Odinga, former prime minister, alisema kwamba let's embrace dialogue, na akawa kwanza kusema kwamba yeye atazungumza na serikali. Maoni yako ni yapi kuhusu hayo? Ilhali wenzake katika Azimio kama Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, akina Kioni wamejitenga. Ni hali ya ODM kuenda kwa mazungumzo ama iko namna gani? Ile mambo iko ama vile mimi naweza sema, ninaweza sema uongozi wa hapo juu ni ngumu, kwa sababu pia sisi tuna akili, tuna macho, tunajionea kila kitu. Kuna mtu ambaye ni mkubwa na amevutwa pande ile. Sawa? Na baadaye sijui nini amepewa, sasa tena ameanza kuturuka sisi wanaazimio. Lakini ukweli ni kwamba tunamtambua tu kama kiongozi. Kama kiongozi. Lakini awache, asijaribu kustop vijana kutafuta haki yao, watafute haki yao, na sisi kama wanaazimio tungojee, because we are still waiting for the leadership ibadilike. Kwa sababu uongozi vile His Excellency the President aliweza kuvunja cabinet, alifanya kitu mzuri sana, sababu wale watu wamemzunguka pale, hiyo ni jambo moja alifanya mzuri. Ni watu ambao hawezi ongoza nchi. Mtu kama Sudi, can you imagine? Sasa mtu kama Sudi anachaguliwa CS wa education. Wale ambao nao pia wanajifanya wajanja, akina Ishongwa na akina Dindi Nyoro, sijui akina nani, wamezunguka hapa.
Hao watu ni watu ambao wanapotosha president. Wanapotosha rais. Kati hao vijana ambao wanaandamana, kuna vijana ambao wamesoma, wako na madegree, masters, wako na, wamesoma, wako sawa. Kwa hivyo, mimi maoni yangu ni hao vijana wawe ndani ya serikali. Gashagwa ndio huyu. Umemtaja Ichungo, ukamtaja Nginyoro, nikakumbuka kuna Gashagwa ambaye uhusiano wake na rais bado sio mzuri sana. Watu wa Mlima Kenya wanaelekea wapi? Kitu ambacho naweza sema ya Gashagwa, yeye pia ameona makosa yake. Ameshaangalia akaona mahali tunaelekea, sitafuata hiyo njia. Wacha kwanza nisimame hapa, ningojee kidogo. Na ile kitu naweza taka kuambia Gashagwa ni kwamba, bwana Gashagwa, ukitaka Kenya iende mzuri, sikiliza hawa vijana. Sikiliza hawa vijana. Usipuuze kusikiza hawa vijana. Sikiza vijana na make sure umekuwa karibu sana nao. Sio wakati unasikia ati sasa president kwa sababu ni president hawezi patikana, deputy president hawezi patikana. Basi kiongozi wako ni nani? Tunataka mtu ambaye atakaa karibu na hawa vijana, aongee nao, pia si tusikie vijana wetu wameridhika, kwa sababu hatutaki kusikia vijana wetu wanaendelea na maandamano, kwa sababu pia inchi, economy ya inchi itaenda chini. Si ni kweli? Give us your last word. Tupatie jambo lako la mwisho, your parting shot kwa kiongozi wa Embakasi Central, kwa rais, kwa Gashagwa, in 1 minute. Kwanza kabisa, ile kitu ambayo naweza taka kuambia rais wetu, mambo ya Mungu ni mambo ambayo haitakagi mchezo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio nguvu. Sawa? Mungu mwenyewe ndio nguvu. Na Mungu mwenyewe ukidanganyana na jina lake atakuanika, atakuweka hivi. Kwa sababu unatumia jina yake kujifaidi ama kudanganya watu. So mahali ambapo tunafaa kusema ukweli, tuseme ukweli, na ni ukweli ambayo imetoka ndani ya roho, na ni ukweli ambao umechunguza ukaona hii ni kitu ambao ninaweza fanya. Usiahidi watu tu kwa sababu unasema unatumia jina la Mungu ndio watu waone ni kama kweli ni kweli. Sisi tunapenda bwana Gashagwa kwa sababu hata akiwa kiongozi wa nchi pia kuna mahali amefanya kitu mzuri sana. Hakuendelea kujaribu kuzuia mambo. Na mahali umesimamia bwana Gashagwa, sasa piga U-turn kidogo, uingie katika mashinani, ongea na vijana. Ongea na vijana. Ukishaongea na vijana, na usitumie jina la Mungu bure. Sisi tunajua Madam Dorcas ni mama wetu ambaye anaomba sana. Alafu la mwisho, tuombee nchi yetu. Ndio hata hawa vijana after kuridhika tupate viongozi. Sawa? Kweli. Yeah. Kweli. Siwezi sema ati Ruto must go. Kwa sababu kuna wale ambao wanajua kama ni hivyo kutaenda. Kuna wale wako kwa hiyo njia ambao wamepanga. Lakini mimi ninajua hata yeye Ruto mwenyewe anaweza badilika na abadilishe, akae na vijana chini na azidi kuwa president. You are watching Embakasi TV. Hapa tuko katika Panja Show. Mambo vulai, vulai, vulai. Mambo begua poa.